utagongwa. Utagongwa ba. Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. Yeah. I wonder. Yeah, niko sawa, niko sawa. Twende.
Ai, wewe kwani uko na ndege wewe? Ulifika saa ngapi? Unacheza na KTM Airlines. Unacheza na e-bike. Hiyo nimewachukua vizuri. Mlikuwa mnasema 5 minutes. Nimewachukua vizuri. Mlikuwa mnasema 5 minutes. Ndio nisiwasha menje hizi ni record. Hiyo ni time mzuri Sana. Mazei na nini fiti inaitango kuwa nini, kuwa engineer. Sasa si useme sasa iko fiti. Unasikia pop. Una pop bro. Una pop fiti bana. Nayo unaona hadi moto. Sasa lazima unikopi nikipop bike. Ai. Si mimi ndio nilifanya uende urudie tune. Hapana. Bado kuna vitu sijafanya. Nini tena? Niwaambie mimi uko class bado. Bado niko class. Naingia pala ChatGPT, tell me how to do this. Naeka video ya huyu vile ilikuwa inalia. Poa. Unaisikia? Aishi ningekuwa na sasa sintampatia huyu, si uko na kamera, utanifuata tukirudi itakuwa ni usiku. Lakini kitu sijabeba nini? Utakongwa bana, utakongwa. Utakongwa bana. Now I'm panicking. Na haina ABS ya mtu, we. Na haina ABS ya mtu. Hapana, hauhitaji ND usiku. Si mimi nimetoa ND, uone haina ND. Unajua yangu ni screw on na niliacha mtaa. Si niko na waka pekee. So huwezi toa nini? Haina. Hawezi toa ND. Unaona hii ni screw on, si ndio? Sasa shida ya screw ni moja. Ukishaweka na ukose kubeba hiyo ingine ni hivyo. Sasa hujabeba. Nili notice ukiwa pale tulifika Shell. Niliangalia hivi nikaona kuna ka glasses ina. Hivyo. Ai. Kama nilichukua mapolarized bado. Sasa huyu tutampatia aje kamera yangu na mimi na wa record. Ni sawa utarecord. Tafuta siku ya kurecord. Tena leo hata sina bike inaenda. Bana wewe tu unajua usiku hakuna magari zitakuwa zime